umekuwa aje? Nimekuwa vizuri sana, Mungu amekuwa mwaminifu. Amenitunza kama vile mnaona. Sina cha kulalamikia kabisa. Okay, so Janet, tukiwatch ngoma zako, tunajua muziki yako sana. Ndiyo. But one thing that stands out ni fashion. Okay. Unaona nguo yenye Janet anavaa, kiatu yeye anavaa, tena na places zako za kushutia so. Unakuanga very classy. Unafanya hizo vitu zote na naweza sema napenda vitu vizuri, napenda vitu mzuri na pia kazi ya Mungu tunapoifanya hatutaki tuifanye kwa njia ambaye watu wanafikiri kukuja kwa Mungu ni shida. Ama kufanyia Mungu kazi ni wale ambaye hatuna kitu, unaona? Bado tunaweza kufanya kitu mzuri, kazi ya Mungu vizuri na bado tumebarikiwa. Kwa hivyo mimi napenda excellence. Chochote kile nafanyia kazi Mungu, nataka ikae kazi mzuri. Kwa hivyo that's why nahakikisha ya kwamba kazi ya Mungu nimeifanya na class. My fashion I think ni kitu nilizaliwa tu nayo. Siwezi nikasema nimeisomea mahali ama nini, lakini ni kitu nilizaliwa nayo. Najikuta tu nikiwa ni fashionista. Yes. Okay. Maybe Janet nikiuliza tu like tukiangalia pale wasanii wa secular kidogo kimziki wanabobea na wanapata views. Ba kidogo gospel pale hatuoni hizo views sana, lakini mnapendeza sana. Siri ni nini? Siwezi kuongelea sana secular kwa sababu sijui views zao zinatoka wapi. Unajua hizi views ziko na mambo mengi. Views ziko na mambo mengi. Kila mtu anajua kule views zake zinatoka. Zile zetu ambaye labda unaweza ona ni kidogo au ni nyingi, tunajua inakuja ni legit. That is the truth. Lakini gospel iko na nguvu yake. Gospel kwa sababu ni kazi ya Mungu inakuwa na upingamizi sana. Secular haina upingamizi kwa sababu kazi ya Mungu siku zote zinakuwa na upingamizi. Kwa hivyo ukiona kama labda inatembea kwa njia nyingine ama unasema secular imebobea. Umesema imebobea kiviews na maybe tunaona wakiendelea kidogo. Mimi siwezi nikasema views ndio itanionyesha mtu amebobea mahali. Views hainanga lolote. Okay. Mimi nimeshaona nyimbo ambaye ziko na millions na zingine ziko na 100,000 views. But then ukienda pale nje unakuta watu wana relate sana na hii 100,000 views kuliko 5 million. So mimi sijajingi wimbo ama kazi na views na kitu kizuri naijua. Nikiona. Tumeona kwamba wasanii wengi wanajoin masuala ya siasa. Hapa na pale msanii akikuwa popular anajoin tu siasa. Wewe tunaona ukiingia siasa hivi karibuni ama mambo yako ya siasa uone. Huku kwa siasa siwezi nikasaa kwa sababu siwezi nikakataa kwa sababu tuko duniani. Na Mungu ametuweka duniani, sio? Na duniani kuna uongozi. Na duniani kuna siasa. Kwa hivyo sisi kama watu ambao tunamjua Mungu lazima tuparticipate kwa siasa ili tupate watu ambao wanafaa ndani ya siasa. Unaona? Kwa hivyo Mungu akiniambia leo ya kwamba nataka uingie kwenye siasa upige vizuri, bila shaka nitaingia. Ni vile hajaniita niende kufanya siasa saa hizi. Lakini kwa baadaye kidogo akiniambia mwanangu nakutaka kwenye siasa, nitaipiga vilivyo. Kabisa. And Janet, I really love your songs and like tunaona kidogo uko pale juu. Maybe like kuna wasanii ambao wako depressed hapa chini, maybe wanaona ni kama watu haifika kwa kileleni kwenye huko. Like what are you doing to support such artists hata kama ni wawili watatu but just pulling them up? Mimi napenda kusupport upcoming artist ama siwezi nikaita upcoming artist, huwa nasema ni wale ambaye wanajitafutia sehemu yao katika industry na katika ministry. Kwa hivyo nasema pia wakati wa Mungu unafaa. Ukitarajia ya kwamba Janet Otieno aimbe na mimi anishike mkono ndio nipenye, wakati mwingine haiwaki hivyo. Kwa sababu kazi ya Mungu mwenyewe anapenda utukufu. Pale utakapoimba na Janet Otieno alafu unasema Janet ndio atanifanya nipenye, umeshanyang'anya Mungu utukufu wake umepatia Janet. Kwa hivyo saa zingine Mungu hapendi hivyo. Ila kushikana kufanya kazi ya Mungu ukiwa unajua nataka tu collab tufanye kazi ya Mungu iko na uzuri sana. Kwa hivyo mimi naweza nika-advise mtu pale nje. Ukiwa unataka kupata sehemu yako kwenye industry, kufanya collab ni sawa na mimi napenda watu wakifanya kazi pamoja. Ila usinitazame ya kwamba nikifanya kazi naye ndio nitatoka. Mungu hajapenda hiyo. Fanya tu kazi na Janet ya kwamba kufanya kazi kwa pamoja ni mzuri na nguvu. Ama ni aje? Janet, mimi naitwa Isaac kutoka Castro Media. Yes. Ni wimbo gani ulifanya yenye ukasema kabisa wimbo iliniunua ikafanya nikajulikana?
Mimi sidhani kama wimbo ndio inaweza fanya mtu ainuliwe na kujulikana. Nafikiri Mungu akiamua kukuletea favor yake, bado wimbo inaweza fanya vizuri na hata isikuinue. Wimbo Mungu akikupatia favor yake na kuambia utainuka, na ataleta hiyo favor ndani ya wimbo ndio ifanye vizuri, si ndio? Lakini mimi nikisema ukweli, nyimbo zangu zote zimefanya vizuri. Nyimbo zangu zote zinajulikana, ziko na popularity, zimehit, ni hit songs. Kwa hivyo na siwezi nikajigamba sana ya kwamba niko na hit songs ndio maana nimejulikana. Mungu amefanya na amenifikisha mahali nimefika. Umezungumza kuhusu upcoming artist. Ukasema kwamba una support upcoming artist. Do you charge for collabs ama wewe unaangalia nini ambapo unafanya collab na msanii? It depends. It depends. Kuna wale nimeshaimba nao na sijawahi kucharge hata ndururu. Lakini naweza nikakwambia kuanzia sasa nitakuwa naitisha. Sababu gani? Niulize sababu gani? Sababu gani? Nimekuwa nikifanya kazi bila kuitisha hela, lakini nimekuja kujua watu hawajui thamani yake. Pale nimekuletea kwa sahani, nimekupakulia tu kwa sahani. Saa zingine uheshimu sana, uone kama ni kitu kizuri ambaye imefanyika. Sisemi ya kwamba wale nimeimba nao wameiona hivyo, lakini kitu kimoja nimewahi kuona ni pale waimbaji wawili wameimba pamoja, wanabaki wanasozana sana kwa sababu ya that collab. Ulipata pesa ngapi? Mimi hujanipea share yangu. Shida inakuwa mingi sana. Nilikuja kugundua sio kwamba ni mbaya, ni hakukuwa na majadiliano. Watu wakiweza kujadiliana, nikwambia wewe nipige 200 zangu, $2,000 zangu ili tukifanya hii wimbo, nisikuje kukusumbua hiyo wimbo unaisplit namna gani, umeipeleka wapi. Sometimes inaleta amani, si kwamba na charge tu kwa sababu charging imekuja. Na charge naweza nikakwambia hiyo pesa kwa sababu nataka amani iwepo pale mbele na kazi ya Mungu izidi kuendelea ili kusikuje kuvurugana. Yani na wakati mwingine nitaifanya tu na sitajali unaipeleka wapi, umeifanya nini. Mimi ninaisupport kazi ya Mungu na nimemaliza. Kwa hivyo collab zote ambaye nimefanya sijawahi kucharge. Lakini kesho ukisikia mtu amesema Janet aliniambia nitoe pesa, ni kwa sababu nataka amani pale mbele. Sitaki tuvurugane. Ndio. Talking about gospel industry, tuko na Mr. Ringtone Apoko ama Alex Apoko. Alijichagua kama chairman wa gospel industry, ama you participated as a gospel artist kuchagua kama chairman wa hiyo industry? Aki swali lazima mniulizange tu. Sijui Ringtone aliwafanyia kitu gani kizuri hivi. Lazima mletange jina yake hapa kwa interview, lakini bado ni sawa kwa sababu yeye ni chairman. Nilishasema ya kwamba haijalishi alijichagua ama alichaguliwa. Kazi yake kama ni mzuri ndani ya industry na anasimama na industry vizuri, anaweza faa hiyo position. Lakini sijui uliuliza swali gani? Swali yako ilikuwa nini? Swali ni kama you participated in kumchagua. Sijawahi kuona election. Sijawahi kuona election ya kuchagua chairman. Nafikiri ni ile self-proclaimed, unaona, self-proclaimed. But nafikiri ametoshea. Sijui, mimi naona tu ni kama ako tu sawa, lakini hatujawahi kufanya uchaguzi ya chama. And then Janet, tumekuwa tukiona pale kwa social media the street captain from Wonders Trendy TV, and tumekuwa tukiona pale kwa social media that most of the gospel artists wanafanya hii stuff na family vlogs and stuff, lakini watuja kuona ukiparticipate. Kwa hiyo kuna reason yote you don't want to involve your family in your things, ama reason? Mimi naweza sema inabidi tuwe na line ya kugawa family na ministry. Nikienda nikachukua family yangu my family supports me a lot concerning the ministry that I do. Na wako ndani ya what I'm doing, but sometimes there are some pressure yenye inakuja ndani ya ministry that they are not able to carry since the calling iko na mimi, haiko na wao sana. So siwezi kukashifu sana ni kwa nini watu wanafanya vlog ama vitu kama hizo. Wana sababu zao. Mimi sijaona sababu yangu ambayo itanifanya nifanye nao, lakini pale sababu itapatikana nitafanya, lakini kwa sasa sina sababu, na wale pia sijui wako na sababu gani, so siwezi nika nini sana nika criticize.
Okay, Janet, nimeona umefanya song na Christina Shusho. Alafu she's your best friend. Yes. So hebu tuambie ulikuja ukapatanaje na Shusho alafu mka work together? Hii story mumeamua kuniuliza leo after 8 years ama 9 years? Sijai kuwa na opportunity. Haujai kuwa na opportunity. Now that umeniuliza, ni rafiki yangu, tulikutana kabla tujafanya kolabo na hii kolabo hata vile ilikuja, nasema ilikuwa kwa mpango wa Mungu. Mungu alipanga hii kolabo na tukaifanya, na nyinyi wote mnajua vile napokea kwako ilifanya, si ndio? Kwa hivyo naweza nikasema hii ilikuwa kwenye mpango wa Mungu, hatukuipanga, ilitokea tu na tukaifanya na ikakuwa hivyo vile ilivyo. Lakini ni rafiki yangu kando na hiyo. Ndio. Final question, final. Ya mwisho kabisa. Tunaona kwamba kuna wasanii ambao wanatenda sana kwamba online media wanakuja sana kwa uso zao na wataki kwamba a lot of online media wakuja kwa uso zao, lakini wasanii wengine wanasema it is good for showbiz. Wewe unaonaje kuhusu hilo swala? Mimi unaona kama saa hizi vile tunafanya interview, si kwamba tunafanya interview kwa sababu napenda showbiz. No, Mungu wangu anatosha. Na watu wanasemanga brand ama kujulikana. Mimi kujulikana kwangu hata ukiona imekuja kwa sababu Mungu ameleta favor yake. Sijawahi kuwa na showbiz, sijawahi kujionyesha mahali popote, lakini ipo, si ndio? Kwa hivyo naweza nikasema showbiz sio lazima. Lakini mkikuja kama hivi tuongee, muulize swali, sio mbaya, ni nzuri kufanya, lakini sio showbiz. Hata wale ambao wataniwatch saa hizi, mjue Janet Otieno hajafanya hii kwa sababu ya showbiz. Amefanya kwa sababu hawa ni vijana wetu, tunafanya kazi nao pamoja, na hii ndio kazi yao ambayo wanafanya, na wako na ruhusa na haki yote ya kusikia nitasema nini kuhusu hii maisha ya music ambayo tunafanya. Kwa hivyo don't get it twisted ya kwamba nafanya showbiz. No. Ninajibu tu maswali kutoka kwa watu wangu wa media, au sio? Aha. Au ni aje? Mungu awabariki sana kwa sababu ya time yenu. Ninawapenda sana.